Kwa hii serikali hii, mimi ndiyo mwenyewe niko ndani. Gachagua kaa kwa hiyo ofisi na matako mbili. Gachagua kuna msimamo. Usiende mahali. Hata ukifanya kisiri. I don't like you. Oh my God. Aende wapi? Kwa nini raia mnapenda kudanganywa? Uko na nyumba unataka Gachagua aingie ndani? Hakuna. Hakuna mahali Gachagua anaenda, hata ulie damu. Kama mbaya. Kama mbaya. Wewe hata kwa gumi uniwezi. Aendi. Hiyo ni ndoto ya mchana. Aendi. Sasa wewe unalalamika kama nani? Hata ukijificha. Hata ukipanga nini? Wewe unajuaje? Mungu yule yako mbinguni anakuangalia. Imagine kuna watu wanasema ati Gachagua aondoke. Aende wapi? Uko na nyumba unataka Gachagua aingie ndani? Hakuna mahali Gachagua anaenda. What are you saying, bwana? Hata ulie damu. Aendi. Hey! Aendi. Sio mimi nimesema, ni stories za huko kwao. Gachagua hakuna mahali anaenda. Kwani wewe hujasikia kuna wabunge walitangaza ati hawamtambui? Kama kuna deal ya kuimbichi Gachagua. Gachagua anaimbichiwa Senate. Ruto anaimbichiwa kwa bunge. Hey. Senate ikimaliza, bunge imemaliza, wanapata wanaenda wote. Kwa sababu Gachagua amechaguliwa na Ruto kuwa deputy wake. Na hata sisi hatujasikia ati William ametangaza yeye hataki Gachagua. Hakuna mtu alilazimisha Ruto kuchagua Gachagua. Ile uzuri Ruto aliona kwa Gachagua pia aone saa hii. Mimi naye nilitangaza Gachagua akihama ninahama na yeye. Usiende mahali. Gachagua ni mtu wangu sana kisiasa. Akiwacha hii kiti nitakuwa nimepoteza pakubwa sana. Gachagua kaa kwa hiyo ofisi na matako mbili. What? Gachagua kaa kwa hiyo ofisi na matako mbili. Na wewe Okanga, mbona unatetea Gachagua hivyo? Mimi Gachagua sijai muona. Na si hata nasikia kuna wakati mlikuwa mpatane. Porojo ni kitu mbaya sana. Hizo ni fununu tu, sijasema ati namaanisha. Kwa nini raia mnapenda kudanganywa? Sio hivyo. Ni vile sitaki mchezo kwa Gachagua hata kidogo. Gachagua kuna msimamo. Na sasa hii shida kati yake na wabunge wa mlima ilitokea wapi? Ruto anataka wakiusha kama airport. Yes. Ruto anataka mtu anapeleka na maji. Hey, for example, wakiusha kama ni 40 billion. Anataka mtu anapea 10 na 30 anachukua. Hakuna. Who did this to us? God have mercy upon us. Lakini Gachagua akiusha 40, Gachagua atachukua mbao. Ruto pia chukui mbao. Saa hii pesa ni mingi sana. In fact hata mimi na plan kuanza projects. Tunataka kujua hiyo pesa umetoa wapi. Pesa inapatikana tu ukiwa na bidii. You are correct. Ama kuna plezi zinaokotwa niende. Within 10 years mumejenga manyumba. That's good. Muna masaa ya milioni. Sasa Maina, how is that your business? We want to know. Unataka kujua nini kunihusu? Hiyo gari umetoa wapi? Allah. Allah. Hakuna gari uokotwa, lazima inunuliwe. We want to see. Tunataka kujua hiyo. Wewe kama huna pesa usianze kuchunguza maisha ya watu. Nimesikia. Na unafaa kujua sio mimi peke yangu, watu wako na pesa huku nje. Ni sawa. So pia wewe fanya shughuli inaweza kuletea pesa ndio ufanane na wengine. Sasa mnauza JKIA. Mimi maneno na JKIA sijui. Ebu uliza wenye walihusika. Na ni wewe tu. Unajua Apostle, hiyo ni tabia mbaya sana. Hey. Unawezaje vamia mtu juu ya bahati yake? Those are demons. What did you say? Ni mapepo. Inakaa wakati watu wako na pesa, wewe pande hii uko na wivu. Take me where you want. Anyway, wewe ongea vile unataka, bora mimi niko sawa. Mwili ni yako. Najua hivyo, but bora mimi niko na God, wewe huwezi nishtua. Usiweke Mungu kwa bedroom yako. Ni masaa ya kudoze, sijui naweza jiekelea wapi, at least nipumzike. Toka, enda kwa sitting. Alafu sasa kutakuwa aje Maina? Tutaonana. Asubuhi. Asa pale. Kwa nini sasa unataka nilale sitting room kwa kiti? I don't like you to see my naked. Hey! Ama kuna kitu unataka kufanya yenye hutaki nione? I don't want to do those things when you are present. Nilijua tu, hata siwezi rudi kwako tena. Toka, enda. Ah!